Kwa majina naitwa Ismail Kodobo, mwakilishi wodi ya Hirimani. Mimi kwanza nashukuru Mwenyezi Mungu kwa baraka ya mvua. Na nafikiri hii ndo sauti yangu ya kwanza kutoka mvua ianze. Kwa sababu watu wangu hapo awali hawakuwa wameathirika. Tulikuwa tunaona wenzetu kutoka sala, kutoka madogo. Na leo mafuriko yametufikia kuanzia juzi. Kwanza ilianza na village 1 na 2. Kulikuwa na mtaro ya canal ambayo imevunjika. Ikavunja viungo vyake na maji ikawa zinaingia kwa mashamba. Na yeye walijaribu kudhibiti. Lakini kila kukicha mtaro inaanza kupanua kingo zake na wameathirika pakubwa. Saa hii vile tunaongea katika scheme ni village 2 na 1 imeathirika zaidi. Alafu tuko na village 6 na 5. Ambaye saa hii hali ambayo tunaongea manyumba mengi yameanguka. Tuko na type F pia nimeoneshwa katika jana niliona katika social media kwamba kuna manyumba zimeanza kuanguka. Kwa hivyo nilikuwa na appeal pande hiyo ya scheme. NIA tafadhali sana, hawa ni watu wao, sahi kwa mashamba hakuna. Kwanza NIA wajaribu kufikia, huku tukiomba Red Cross, county na shirika ya serikali pia kwa kimbilia. Niko na sehemu ambayo inaitwa Hosingo, Wole Sorea, Wole Stokocha, Sabukie, Titila, Elneka, Kaniki na Gurujo. Kule kwanza ile river, seasonal river ya Hirimani ime affect wale watu. Sasa leo ni siku ya 5. Hakuna barabara. Na hawa watu walikuwa wanategemea Bangal na wanategemea Bura. Barabara upande yote imekatika. Wale watu kwa siku 5 leo hakuna mtu ashawahi enda akanunua kitu dukani. Kwa hivyo nina appeal kwa serikali ya county special program, na appeal kwa Red Cross na shirika yote ya serikali na serikali kuu waweze kuwafikia wale watu. Wale watu hawezi fikiwa kwa njia ya ardhi, ni mpaka watu wafikiwe na ndege. Kwa hivyo nilikuwa naomba wale ambao watapitia waone hii ripoti, wanisaidie kupitisha kwa idara ambayo inahusika. Mimi nitaenda kwa Red Cross, nitaenda kwa special program nimeenda hapa kaunti yetu, nataka niende kwa county commissioner ili hawa watu wafikiwe. Kwa hivyo ombi langu, ninaomba tafadhali wale watu wa Hirimani, hakuna njia ambayo tunaweza kuwafikia, ni kwa njia ya ndege peke yake. Naweza sema zaidi ya watu 1,300. Kwa sababu hiyo kutoka Hosingo mpaka kule Kaniki, Gurujo inaweza kuwa na zaidi ya watu 1,300. Hata tusipoongeza villages. Village iko na watu zaidi ya 2,000. Kwa hivyo ni kama takriban tukiongeza ni watu 1,500 na kitu umeathirika. Tuko na shida pia kutoka Garissa kuja Bura. Kuna mahali inaitwa Dukanotu. Saa hii barabara imekatika kabisa completely, hakuna vile vya kuvuka. Hata jana kulikuwa na gari imetokea accident pale. Gari ya the former manager wa CDF, manager wa mbunge anaitwa tunamuita Maderte, gari yake imeenda na maji succeed. Na pia ninaarifiwa kwamba kuna gari ambayo hiyo yake ilikuwa inatoka sehemu za Garissa ikija Bura. Na kuna ingine nimeambiwa ilikuwa inatoka Bura ikielekea Garissa imesombwa na maji. Lakini sikujua kabisa ni ya nani. Kwa hivyo ile barabara inatu affect sisi kama watu wa Bura na hata Hola. Wale wasafiri ya kwenda Mombasa hawezi pita. Wale kwenda Garissa hawapiti. Sisi saa ingine vyakula vyetu inatoka Garissa. Hata mboga kwanza sisi inatoka sehemu za huko sehemu za Nairobi huko Nakuru ndio inakuja paka Bura. Kwa hivyo tutakuwa tumeathirika zaidi. Kwa hivyo tulikuwa tunaomba ikiwezekana kama kuna namna hiyo mafuriko ikisimama, watu wa Kenya washughulike hiyo njia, tuone vile tunaweza kupata njia mbadala afadhali ili mawasiliano yasikatike ya barabara. Asante.